Leo siku ndani ya Madi TV. Kabla sijatoka, ulipaswa kuondoka kwanza wewe na kutafakari hilo lokuleta leo hapa kisha ukarudi tena. Wewe. Nadhani una muda mzuri unaweza kumwambia. Jitma, nashinda kumsubiri. Kawauliza wapumbavu wenzio huko ndani. Kwani alilia kabla hapo? Ina maana wewe utakita kuniona. Kwanza pambana na kivuli chako, alafu ndo uangalie cha mwenzio. Talaka. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 1:30 usiku. Ndani ya Madi TV.